Shikamo baba. Nakupa siku mbili. Unipe kodi yangu. Vinginevyo niachie chumba changu nifugie kuku. Nafumbua macho. Naona giza mbele yangu. Natakasa moyo. Maja moto ndugu. Najua unapitia mengi magumu na mazito katika maisha yako. Na imani kila safari ni hatua. Maisha unapitia kwa sasa ni sawa sana njia tu. Njia mimi najua tatizo linakusumbua wewe. Mimi niko tayari kukusaidia kuhusu hili swala kodi hapa. Tuongea na babangu na yataisha. Sio unanielewa njia. Mimi sitaki kukuona ukiwa na mawazo kiueni hivi naingia natoka na kuona una mawazo. Kwa nini? Yani kiukweli nitafurahi sana kama utakaa na baba utaongea naye. Walau anipe hata muda wa siku chache tuniweze kujipanga kumrudishia pesa zake za kodi. Unajua kiukweli na maisha magumu sana mwimbi. Yani uwezi amini hapa nilipo ndani na noti ya shilingi 15,000 tu. Hata sielewi naanzia wapi na malizia wapi. Tafadhali naomba ulibebe na unisaidie kama dada yako akuzaliwa naye. Tafurahi sana kama ukifanya hivyo. Unajua njira. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi bado nakupenda unajua. Vipi, mbona nyonde nyonde hivi mdogo wangu? Eh? Hata siku unajua umebadilika eh? Umekuwaje? Umekuwa alafu. Balafu. Uchani nywele upo tu. Shida nini? Mimi najiona nipo sawa tumboni. Kama kwa kawaida haya. Ila tutaona matukio yake. Sira upo kawaida. Niambie, upo kawaida? Ndio. Shida nini kwani? Hamna shida? Kweli? Ndio. Basi dada ngoja nikwambie. Uniambie nini? Na ujauzito. Una mimba? Ndio. Mungu wangu. Wewe. Hiyo mimba kwa nani? Unajua kabisa maisha yetu ya hapa. Unaelewa mdogo wangu, eh? Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kila kitu ni mimi. Leo hii unaniambia una mimba. Kweli? Kwa mgeni wa nani? Nitamee dada. Ya nani yo mimi? Ya Johnson. Johnson? Jiva. Nafumbua macho, naona giza mbele yangu,
takasa moyo. Maja moto ndugu zangu, nileo mbini leo. Wamenichimbia kabuli langu, ingawa niko hai, niko hai. Sadiki ya vilemba vyao. Umivu ya moyo wangu umeni genge. Ndiyo. Johnson gani? Johnson wa Tandale. Sitaki nikuone katika macho yangu. Naomba uondoke. Lakini dada, mimi naomba nisamehe, sijafanya makusudi. Nimekwambia toka katika macho yangu, sitaki kukuona au unisikii? Nafumbua macho. Naona giza mbele yangu, natakasa moyo. Maja moto ndugu zangu, nileo mbini leo. Wamenichimbia kabuli langu, ingawa niko hai, niko hai. Sadiki ya vilemba vyao. Maumivu ya moyo wangu umeni genge. Kuaminisha maneno yao, lakini hawatakupa maana. Umewe ni genge, genge. Kila hatua yako ndiyo mwanzo wa safari yako. Umewe ni genge, genge. Wewe ukiona kama mambo mwenyewe yanakubadilikia, yanaenda hovyo, basi wewe usiyafate mambo, yafate hovyo. Ukiyafata mambo utaumia. Ni bora ukafata hovyo kuliko ni mambo. Sawa sawa. Ehe. Yaani haihitajiki sana kufata mambo yaliyoenda kombo. Na mambo. Safi yana. Safi. Naona mmepumzika. Tumeuweka hapa. Tumeuweka ni tumeutuliza. Nini? Lama kuuliza hizi. Anapenda kupendeza wewe bwana, sema leo tu. Nani anapenda kupendeza? Wewe yani. Kawaida yangu sinongo. Sasa. Mipalo yangu usimeielewa. Hivi jina lako ni nani? Umelisahau. Mara hii. Umeisahau? Hebu nikumbushe, maana mimi ni bingwa la kusahau. Kama umesahau jina lako, basi langu hata uwezi kukumbuka. Una ndugu na yule dada muuza mboga mboga? Ndio dada yangu. Eh, kweli ni yeye. Huyu tulikutana naye. Ndio yeye ndio ulikuwa unamsimulia. Kwa mlikuwa mnaniulizia? Hapana. Ehe, mimi na shida yangu. Ehe. Shida yangu 500 tu hapa, nina hamu ya utumbo wa tano. Utumbo? Ndio. Utumbo wa nyama ule. Wa kuku. Sikuna. Sikuna ndio ni. Sikuna ni miguu ya kuku. Eh. Sasa wewe sister du hivi namna hii kweli utumbo? Eh, sister du ndio atu miguu ya kuku. We unataka kumaanisha ile ile sikuna zile. Maana ile miguu kuku kwetu sisi tunaita sikuna. Zile sikuna. Eh, mimi ndo na hamu nazo. Sisi kwetu lugha yetu tunaitwa kabati zile. Zinaitwa kabati kwa lugha yetu. Sasa hamna shida kwa sababu umekutana na kutupatupa kupata hakuna Mungu ndio huyu hapa. Sawa. Kwa hiyo bwana alikuwa na maongezi machache tu na wewe. Alikuwa na maongezi na mimi? Eh. Basi ndio nishafika. Mimi nilikuwa namsifia, nilikuwa nasema tu hapa kwa bwana yule sister kwa kweli bwana anapenda sana kuwa simple, yani nilikuwa nakusifia, ni mtu fulani ambaye anapenda sana mafuta mafuta, anapenda sana kusuka. Japo leo hujasuka vizuri na umevaa dela. Haya baba. Yachi nipe mtoto 500. Mimi? Eh. Mimi bwana ndio 500 nimempa mama yangu, ameenda hospitali. Kama ushampa mama yako basi nipe na mimi. Hapa sina, tumekaa tu hapa. Embo acha kunizalisha. Sikiliza binti nikuambie kwamba huyu alikuwa anahitaji pumziko fupi tu pamoja na wewe kwa kutumia usiku wa leo. Madume wazima ovyo.
Ebu niache bwana wewe. Makachol. Samahani sana baba, sikujua kama ni wewe. Kama nilivyokuambia. Unipe kodi yangu au niache chumba changu nifugie kuku. Nafumbua macho.